Tambua bahati yako, tambua nyota yako. Karibu katika ulimwengu wa nyota. Ni nini nyota za bahati? Ni nyota 12 zilizo mbinguni ambazo hutambulika kupitia hizo kuhama kwa jua muda wote wa mwaka. Zimewekewa majina na alama tofauti, mfano nyota ya Taurus, nyota ya Leo, nyota ya Nge na nyinginezo. Limekuwa jambo la nyota, linapewa kipaumbele katika anwani za magazeti na vipindi tofauti tofauti katika channel na mitandao ya kijamii, hali ya kuwa zinapewa anwani zenye kuvutia, mfano bahati yako leo, bahati yako wiki hii, tambua bahati yako na nyinginezo, katika ibara ambazo zinavutia, ambazo zinaleta udanganyifu wa matarajio. Kutaamiliana na nyota kunagawanyika katika aina mbili. Aina ya kwanza ni kufuru kubwa, na hii inakuwa pindi mtu anapoitakidi ya kwamba hizo nyota zinajulisha juu ya mambo yaliyofichikana kwa dhati yake, au akazisadikisha katika yale ambayo yanajulisha katika mambo yaliyofichikana, au akasadikisha wanajimu katika madai yao ya kutambua ghaibu, kwa sababu kufanya hivyo kuna kunasibisha elimu ya ghaibu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ni haramu, na ni kufuru ndogo, na ni sababu ya kuelekea katika kufuru kubwa. Na hii inakuwa pindi ambapo mtu haitakidi ya kwamba nyota zinajulisha juu ya ghaibu kwa dhati yake, lakini akaitakidi ya kwamba ni sababu zinazojulisha katika yale ambayo yatatokea kupitia hizo nyota, au akataamiliana nazo kwa lengo la kujiliwaza au kutahini majaribio yake.